kwa mwaka gani jo? Dimvali upinde mvua, mwezi kosanyesha. Yeah, kila mtu kwa na ish, this my ish thing. Wataka mitingi, si judge, si chuki, si respect ni machichi. Better than a ruler, better than African ruler. Score up roller, bamula, result in a kakura. Tatu a time na kula, mwaka sija chendula. Ndo mana mina pura, I rule as we ma. To vote out this fool, na kombe auna uu. Zuri na bully, zuri tabuli. Sijanza juzi, adin kenda ntarudi. Nika witch league, head of witch league. Kenya maso kiki, style kuwa weak link. Moves enemy ya kibling, asione even a glink. Wanatitika yes, ujiato wanansa lead. Wanatitika VP, na wache wezi by PP. Wezi bidi ya PT. End up with me, na shika line punch. Na tisha wasani, easy kon live what 2MC's made of it. Ndrogi, vile na roga mistari na koroga. Ampo pills, top dog, popote. Kid from KD, shiny neat, shine on this, thank you, G, ever on time, soon, cheap, we matter for the, this is,